Hello, hello my good people welcome again to my channel and guys thank you so much for always supporting me mnayemwona hapo kwa video hakiongea ni pasifika ambaye ni mshukiwa wa bibisagines case

aaeaasema sagini, sagini ni mtoto ndugu yake hakutoroka alikuwa ameenda shughuli zake lakini kuna mambo ambayo amesema kwamba yeye hakufanya jambo lolote kumfanyia kitendo kibaya, aa, baby sagini ameweza kuelezea kamba za nyumbani ameweza kuekelea mambo mingi na, ha, yule mtu ambaye awelewani naye kwa boma ni mathenlo na ameweza kuuliziwa je ni yeye yeah, alimuua bwanake juu pale kwa grund tumeweza kuelezea kwamba inasemekana pengine yeye ndi alimuua ndugu yake juu alikufa kifo ambacho familia awajaridhika nayo lakini ameweza kusema ni mambo na vitina na mathenlo je unamwamini

dia mana enak sih ya Maifong Fiat main dinen

tigtkibakorete <ah> omwana naee ti omwana abakorerete iriri naede babo bwaba omwana babo bwaba omwana egento egiakorekamir orentere ching'eni nkoni are echirootire gotoe chisaa nyaretaiga echiro bkiakorete chisaa ere borebobiamwaremet

Hello guys, guys welcome again to my channel and today guys, I'm coming live from Ragogo in Kisi County ambapo kuna video moja ama picha ambazo tumeziona kwa mtandao zinaendelea kusambazwa mtoto wa miaka tatu aliweza kungolewa macho na watu ambao wasiojulikana lakini ya kushtua ni kwamba huyu mtoto nini wakati alifanyia unyama aliweza kuletwa akaekelewa kwa shamba sijui ni kama ni anti yake lakini bado ni boma ya familia lakini swali tunalolijiuliza ni je hapo unapoangalia inasemekana mtoto alikuwa amewekelewa hapa chini

nakwamba amengolewa macho na nakpale hospitalini pale Lakini sasa sasa niko hapa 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 sijini yake atakuja angalau tuongee na yeye yeye mambo mawili matatu ndio tuweze tuweze kuelewa zaidi kwa tuweze Kwa litenda, kwa maana maana kusema kwamba huyu huyu ndiye alitenda si alilitenda. hii tunapoongea tumefika hapa kwa bomba, tukapata CID wako so hiyo ni police case lakini kama kagaida, kama kawaida TV lazima tuwakilishe hapa tujue ni nini kiliendelea. kendlamaa tuongee habari mami wewe ni, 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 junior ni, anti, ni, wewe ni anti ya junior ama? Mm, anti yake, anti yake. Mm. na hapa hii shamba naambiwa sijui ni shamba lako Hebu uh -huh. mm. labda kidogo utuelezee vile huyu wewe we wewe sasa kama familia unajioa ama unaelewa mm. vile alikuwa amepotea na vile aliweza kupatikanacsiku mm -hmm. yaumaini mm -hmm

akatupa kibuyu kwenyaniniindani uh -huh. wakati alitupa hiyo kibuyu kwa kwa aluwa aluwa aluwa. sio kwa kisima uh hivi mhm uh -huh. wakati kwenda uh -huh. ali, ali yule aluledada yake akakuja kambia soso yake mhm uh -huh. e, mtoto ametupa kibuyu uh na -huh. na mama yake yake soso asoso ile kibuyu mtoto uh -huh. mtoto alikimbia huko kutorokea uh -huh. mhm soso yake akamkimbisa kumushika uh -huh. akarudi tu hivi akakimbia aelekea kwa akaudi uh mhm -huh. alipotoka kwa kwapaapaa kuna mama amamaingi aliambia mtoto huko kwenda mtu huko sehemu ingine hapa sasa alinambia nikamwambia sasa umimufatiria akaniambia ndionataka kufatiria uh -huh. apoapo akikua akiniambia baba yake akatoka, akatoka kwanyumba akambia mama yake uh -huh. we mama pesa enda ununue maindi uh -huh. pengine huyo ni mama yake alimuchukwa ni baba mtoto alichipuiwe mm -hmm. akapea mama pesa mama akaelekea pandei mm -hmm. akaenda kuchukua maindi nsa hawajapata mtoto sai awaapatataokkukula kesho nika, w, w, nika na mimi mm -hmm. saa kumi na mbili kawaida nanusu nikaenda kuchuna cai malinlachilia mm -hmm. hiyoai mm -hmm. nikauliza mama akasema nilifungiwa nyumba

alafu watu wakikuja watu wakakuja wakapiga nduu mm -hmm. mm. na sasa huyu baba yake baba yake mtoto ni mlevi juu nimesikia hapo ukisema sijui labda pengine etiniongaga amekufungia nyumba anakuanga mlevi. anakunywa pombe, Anakunya pombe. Mm. na mama ya watoto yuko, yuko ama hayuko yuko? yukoyuko uh -huh. Mm. so alienda akaacha a watoto hapoatso tangu aenda imekuwa muda mgani ni kitambo si uhum. Uhum. so shoshoni amekuwa akilea watoto na chifu waili amefika hapo jana alifika amak alifika. Hmm. shp alikujakachukua uh -huh. ulemto uh -huh. hmm. sasa wewe vile sasa mtoto amepatikana kwa shamba lako hmm. unaona kweli watu wane, wakijiji wanaweza dhania kwamba wewe ndio ulimtoa macho Apana. ama kuna watu wameanza kukudoutaakunamtu mwenymsmanmasttwwakakuekelea hmm. hapa hmm. cid hmm. pale walikuja uliandikisha mn statement wakakwambia uende hivonikarudi fina nimekaapa sasa mami kuna watu labda pengine wanakutazama pale nje wako na watoto ama pengine waza, wazazi wameacha watoto wao kwa hii njia pengine uko na ushauri gani ungewashauri mi nashauri ao watu wenye wako na watoto uhum. walinde watoto wao kwa sababu hye elia mekaa na kicha ngumu watu kumwalea watoto wengine macho hiyo ni kitu mbaye kuna kisingine mewaiapn hapana hiyo ndio kesi ya kwanza pakupanyika na wale watu wenyewale wamama ambao wameenda wakaacha watoto pengine hiyo tabia mbaya wanakaa nayo mama akae na mtoto wake aache kuachia baba yake mtoto uhum. Uhum. aache kuachia baba yake mtotoakaena watotow akae na watoto mtoto uhum. labda pengine neno moja kwa serikari

hii unaweza ona unateseka na watoto wako lakini ya kesho huwezi ukajua mungu anaweza kabariki hao watoto wako wawe ndio viongozi wa kesho ambao wanaweza kakufanya wewe pia ufanye ni uonekane mtu so kutoka hapa hiki kijiji cha ragogo huwa tu, tunasema hivi tunakemea haya mambo ambayo yamefanyika hakuna mzazi yote anaweza taka mtoto wake ang'olewe macho ule mtoto sasa dreams zake ni kama sasa hata kama zilikuwa juu zimeisha kwa sasa hivi nasikia kwamba nasema i pande cimenikalia mzito ningoe nione juu naona giza unaona so huyu ni mtoto hata waiona tena